Ah, tajiri. Ah, ah, niache brother. Ah, poa poa. Hata mimi niko poa. Wewe niko mtama. Yaani maruku tu tunapiga. Eh, luku ni safi unaionaje? Inaonekana pesa kwa sio shida. Si mingi vile, lakini hata nafurahia kukuona kitu ya kwanza. Unajua tunakaa kama brothers. Lakini mimi nimekaukiwa. Niko nataka aje. Msaidie tuna kichwani, niende kwa Njeri, nikula tu tuna kichwani tu peke yake. 50. Kichwani peke yake. Basi ni njaa vibaya sana. Acha nikwambie, nimefungiwa keja. Sasa hivi niko na siku mbili nikilala nje. Hata chakula niko na siku tatu kama sijakula. Sina nikusaidia. Wewe unanichekelea wewe. Hebu toka hapa uende bro. Mimi sasa nifukuza. Sikufukuzi lakini wewe jipe shughuli. Manzee leo ni mimi, kesho ni wewe. Haijalishi. Wanaume ni kujiga sana kidi yake. A few moments later. Commander Dume. Umetulia aje? Niko fiti sana. Haya ni aje? Niko fiti sana. Alafu sasa manzee uko poa? Niko poa kabisa, niko sawa. Kuna shida kidogo. Nilikuwa nataka simu yangu imeharibika, nataka msaidie 300. Nenda nitaendelea kuchukua simu yangu kwa fundi. 300 ni kitu kidogo, hata ungekomnipigia simu. Nisaidie. Ah. Nisaidie manze. Alafu unaonekana umechoka sana, si? Sana, jua imenipiga. Ungetumia duthi. Sina doo manze, niko chini. Shika 200 pia uende ukaje. Sawa, hata itabonga. Sawa, thank you very much. Karibu. Hata hizo usirudishe. Sawa.